aranya aende nyumbani vizuri. Lakini asitutetee kiongozi. Tumeona juzi jana Mheshimiwa Paranya na Mheshimiwa Raila wanakuja wanashika mtu mkono ati wanatuletea kiongozi by force hapa Matungu. Ati wameshika jamaa mwingine hapa anaitwa Baraza ati akuwe gavana wenu. Mimi ningependa kusema ninyi mnajua huyo jamaa? Mnamjua hata kweli? Yeye wanamleta hapa ati Raila anawaletea kiongozi. Ninyi ni watu wa kupangwa kweli? Ati nini? Mimi nataka niulize watu wa Matungu. Si nyinyi ni jirani hapa? Hapa hapa na ndugu zetu kutoka huko. Ni mbona Raila hajekuja kulazimisha governor candidate wa Siaya? Mbona hajapatia Orengo? Mbona hajafinyia yule ndugu yake senator? Ni kwa nini anakuja hapa kusimamia mtu kusema huyu ndio mimi napatia Wadui? Na ameshindwa kupeana wake. My friend, ameshindwa kupanga kule, anakuja kuwapanga. Hatuwezi kukubali watu waje hapa waseme huyu ndio atakuwa. Sisi wenyewe tujiamulie.